What would you want to see, even as the enforcement of these rules takes effect? You know, I want to take you to Jogoo Road, from Rongai now to Jogoo Road here in the city. Gatete Njoroge is on standby. Jogoo Road is one of the busy roads every other morning. I don't know whether the situation is any different, and what is it like, Gatete? Yes, Gituku, we are coming to you live from Jogoo Road. Actually, I'm in Hamza area, where hundreds of residents from Eastlands areas have been affected by the ongoing matatu crackdown. Most of those guys affected are from Buruburu, Donholm, Kayole, Pipeline areas. And most of those that I've been able to talk to are complaining of hike in fare prices. Actually, with me here, I have three gentlemen who have been forced to walk from their home. They are going to town for work. And maybe I just talk to the first, my first guest. He's called Mr. James Nyaga. Mr. Nyaga, labda utueleze tu umetoka wapi na unaelekea wapi? Mimi nimetoka Pipeline, yeah. Na naenda kufanya biashara pale sasa hivi Komba. Yeah. Yeah. Labda ni kwa nini leo unatembea? Magari hakuna kwa. No. Tumetembea mguu tumetafuta gari atupati. Yeah. Na sijui kama umekuwa na tatizo ya kwamba kuna magari ambayo yanakuja na nauli iko juu kidogo. Haipatikani hata hiyo nauli juu haipatikani. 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 Kwa hivyo sasa unakimbia kazini? Nakimbia tu kazini. Okay. Yeah. Asante. Labda tuzungumze na mwingine hapa. Jambo ndugu. Salama sana. Majina? Naitwa William Mutesia. Umetoka wapi na unaelekea wapi? Nimetoka sehemu ya Pipeline. Naam. Nikielekea hapa Makandara. Naam. Nimepata ungumu wa kutembea kutoka Pipeline juu magari bei imezidi. Naam. Imekuwa karibu shilingi 150. Naam. Na imekuwa ngumu kwetu. Naam. Kutembea kwa hiyo hali. Naam. Kwa hivyo tuna hiyo ngumu ikiwa shida kwetu. Labda unafikiri serikali ingefanya vipi hali isiwe namna ilivyo hivi leo? Serikali ingebidi wafanye maongeo angalau, yeah. Tupate angalau tunatembea kwa urahisi, juu sio anakuja anaweka mambo kwa haraka. Kwa hivyo nasali kushughulikia wananchi tusiumie sana. Naam. Yeah. Tu niulize, kuna je, wewe kama mwananchi ambaye unatumia matatu kila siku, sijui kama sheria za michuki unafikiri ni vyema matatu zikaweza kufuata sheria za barabarani? Ni vyema, lakini ile muda wameweka, hiyo muda ndio kidogo. Kwa sisi hata sisi tumehangaika kwa leo. Naam. Yeah. Okay, kwa hivyo hivi sasa unaelekea kazini? Hivi sasa naelekea hapa Makandara kidogo. Okay. Yeah. Asante. Asante.